ni tumekuja hapa kama viongozi wa chama chetu cha ANC ambacho kinaongozwa na Mheshimiwa Musalia Mudavadi, na sisi tumekuja kuwaeleza vile kama chama vile tumeamua. Jambo la kwanza, sisi tumeamua tunaunga Rais Uhuru Kenyatta mkono vile anafanya maendeleo, na sisi tunaeleza wale viongozi haswa hata mbunge wake Moses Kuria na wale wengine watangatanga team, tunawaambia waachane na rais. Rais afanye maendeleo. Rais ni wa Kenya mzima, na rais ndio ule ambaye anafaa kuleta ile wa Kenya pamoja. Kwa hivyo hii maneno ya kusema ya kwamba maendeleo yende katika eneo la mkoa kati peke yake Central Province, hiyo ndio maneno sisi tunakataa. Tunawaambia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ambaye ni rais wetu, yeye afanye kazi na sisi tunamuunga mkono, na mambo yake ya agenda 4 sisi tuko pamoja na yeye, na tunaeleza hao viongozi ambao wanataka kugawanya Kenya ya kwamba Kenya ni nchi moja, hatutaki kurudi kule tulitoka. Sisi tunasema tunataka Kenya ikue moja, na sisi tuko katika upinzani lakini tunaunga rais mkono ya kwamba anafanya kazi vizuri na afanye maendeleo katika Kenya mzima. Na jambo lingine ambalo linatushangaza ni ya kwamba wewe kama ni mbunge uko na kiti yako ya CDF, mbona usijiulize unafanya nini na CDF? Unaenda kuuliza rais ati maendeleo mbona ikuji huko kwetu? Kwa hivyo Moses Kuria na hao wakora wengine wachane na rais afanye kazi yake, na kama watu wachana na yeye, wananchi wa Kenya wajitokeze waambie wanasikitishwa sana kwa nini waliwachagua kama viongozi. Na kama governor yuko, governor afanye maendeleo yake, asiangalie rais anafanya gani. Tukienda kupigiwa kura, kuna ile kura rais alipata, kuna ile mbunge alipata, kuna ile governor alipata, kuna ile MCA alipata. Kwa hivyo kila mtu afanye kazi yake, asianze kuangalia ati rais anafanya ama afanye. Na Kenya ni moja, kila mtu analipa ushuru. Tunataka maendeleo yende Kenya mzima, sio ati yende Central Province peke yake. Na mimi naunga Uhuru mkono rais kwa kuwaita hao wakora washenzi. Na bado narudia hao ambao wanasema rais apeleke maendeleo Central peke yake ni washenzi. Na sisi hatutakubali hiyo. Na jambo lingine, tunataka kushukuru rais amelipa, amesema ya kwamba wa mahindi nunuliwe na wakulima walipwe pesa. Hiyo amefanya vizuri zaidi. Tunamuomba pia pesa ambayo alitoa ya kwamba wakulima wa miwa wapewe pesa. Tunamuomba pia aongee na waziri katika ni sekta ya kilimo, wapate ya kwamba wakulima wa miwa pia wamepata pesa zao. Na pia tumesema kama chama ya kwamba wale viongozi ambao wako katika ANC na wanaenda wanapewa pesa ama sijui nini na hiyo tangatanga timu, tumewaweko notice. Kwa sababu hatutakubali wewe umebrandiwa ANC na unaenda unapewa pesa na tangatanga timu. Tunataka kila mtu ajitokeze, kama wewe una watangatanga sembe wewe ni watangatanga, kama wewe ni wa ANC wewe ni wa ANC. Kwa hiyo machache, sisi tunaunga rais mkono. Na hiyo kelele ingine ya siasa ya 2022, wa Kenya walitupigia kura tufanye kazi. Hawakupiga kura tuanze kuongea nani anakuwa rais mwaka wa 2022. Na hiyo wakati ikifika, sisi tunajiandaa kama ANC na tuko nyuma ya Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Na huyo ndio sisi tunataka ikifika 2022 apewe najifa kuwe rais wa hii nchi yetu ya Kenya. Asanteni sana.